ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake na kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya upya na Roho Mtakatifu. Umesikia hapo? Sio kwa sababu ya matendo ya haki, sio kwa sababu ya mazuri tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema yake, kwa rehema na neema. Kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima milele, kama ilivyo tumaini letu. Maandiko yanatuambia sio kwa sababu ya uzuri wetu tumekombolewa, bali tumeokolewa kwa njia ya neema. Ndugu yetu, rafiki yetu, nakwambia haujaokolewa kwa sababu ya mazuri yako, umeokolewa kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu ametuokoa kwa neema kwa njia ya imani. Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9 inasema tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, bali sio kwa sababu ya uzuri wetu, mtu awaye yote asije akajigamba. Wangapi wanajigamba ya kwamba mimi naomba sana, nafikiri Mungu amenikomboa kwa sababu mimi ni mkali? Wengine wanasema mimi naomba mpaka na ndimi na bingirika, labda Mungu hiyo ndio inaweza kumfanya nikomboe. Lakini ni nani ambaye anakombolewa haswa? Ni yule ambaye amemkubali Kristo. Watu ni wengi wako kanisani lakini hawajawahi okoka. Watu ni wengi wanaenda tu Jumapili kwa sababu anasikia conscience yake inamwambia, "He, nikikaa nyumbani itakuwa balaa." Lakini Mungu anasema tunaokolewa kwa imani, tunaokolewa kwa kumjua Kristo, tunaokolewa na Mungu kwa hiari yake, bali si kwa sababu ya mazuri yetu. Wengine wanasema tunaokolewa eti kwa sababu nilitoa sadaka na saka, nafikiri Mungu atanifungulia kwa ufalme wake. Lakini sio hivyo. Sadaka zako na saka haiwezi kukupatia uzima wa milele. Mazuri yako yale unafanya hayawezi akakupa uzima wa milele. Hauwezi ukapata uzima wa milele kwa njia ya kulipa pasta au kulipa mtu au kununua mafuta au kununua maji. Watu wengine wananunua maji na mafuta, wanafikiria kwamba hizi vitu zitanipa ukombozi. Eti saa hizi watu wanafikiri Mungu anawekwa ndani ya chupa na anauzwa shilingi 500. Lakini hiyo ni kupotea, kwa sababu watu hawajui ukweli, ndugu yangu. Na Yesu alisema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Wengine wakasema sasa tutawekwa huru vipi na sisi si wafungwa? Lakini Yesu akasema kama wewe unatenda dhambi, wewe ni mfungwa wa dhambi. Ndugu yangu, dada yangu, sote ni wafungwa wa dhambi kwa sababu tumetenda mengi maovu, tumevunja sheria za Mungu. Sisi ni wafungwa wa dhambi, na ndiyo Mungu anasema ya kwamba njooni kwangu nyote ambao mmepotea, ambao mko na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Na hii leo tumekuja kukuletea habari njema ya kuwa unaweza ukapumzishwa. Mungu anaweza akakupumzisha, kukuondoa kutoka zile vitu ambazo zinakusumbua. Najua wengine shetani amewaambia wewe hauwezi ukakombolewa, uko na dhambi mingi, hauwezi ukakombolewa. Ndugu yangu, dada yangu, acha nikuambie, hata ukuwe na dhambi zina kiasi gani, hauwezi ukakosa kukombolewa. Yesu anakomboa hata wale wameua malaiki, wale watu wamepiga mambo mabaya, kama vile kwa mfano kwa Biblia kuna jamaa alikuwa anaitwa Saul. Saulo ambaye aligeuzwa kuwa Paulo, alikuwa anaua watu wengi sana, lakini Mungu akamgeuza na akaweza kuwa mwinjilisti mkubwa sana, ambaye alihubiria watu wengi, halaiki za watu wale ambao walikuwa na waua jamii zao, akaenda kuhubiria, kuwahubiria, kuambia leo hii nimekombolewa. Ndugu yangu, dada yangu, haidhuru wewe umefanya tendo gani, haidhuru wewe ni mfisadi, ni mlagai, ni muuaji, ni mfitina, hata kama wewe ni kahaba yule mkubwa zaidi ulimwengu huu, Yesu anaweza akakukomboa, anaweza akakuosha kwa damu yake, akakufanya mtu tofauti. Ndugu yangu, dada yangu, hakuna mtu aweze akakombolewa. Wale wanasema umefika mwisho, wanakudanganya. Yesu alisema ya kwamba kitabu cha Mathayo
Yesu alisema ya kwamba makahaba na watoza ushuru wataingia mbinguni kabla ya mafarisayo nyinyi. Wale watu wanajifanya, sisi tunajua dini, sisi tunajua mazuri, sisi ni wazuri. Maandiko yanasema makahaba na watoza ushuru watafika mbinguni kabla nyinyi. Kwa sababu Yesu hakuleta dini, Yesu hakuleta chochote kingine, alileta ufalme wa Mungu. Na watu wakamkataa, wakamkubali, wakakubali mambo ya dunia, eti hizi dini tofauti tofauti tunapigana kila siku, eti wewe ni uko denomination gani, mimi niko gani, wewe pastor wako yaitwa nani, mtu wako anaitwa nani. Hizo ni kupigana tu za bure. Yesu hakuleta hizo divisions. Yesu alileta uzima wa milele, na yoyote ambaye anaokoka anakuwa mwana wa Mungu. Hakui mwana wa pastor fulani, hakui mwana wa mtu fulani. Na noanda hizi makanisa siku hizi, watu ni kushinda wakipigia magoti mtu fulani. Oh pastor, niambie Mungu anasemaje. Nikana kwamba wewe tena hausikii Mungu. Ni kama Mungu akikuangalia unakuwa wewe ni kipofu au kiziwi, kwa sababu haujui ukweli. Na ndivyo watu wanatapeliwa kila siku, kwa sababu hawajui ukweli. Maandiko yanasema ukijua ukweli utawekwa huru. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu Kristo alituletea ukombozi ili yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Na alikuja kwa sababu yako ili wewe uweze kukombolewa. Na hii leo tumekuletea hiyo habari njema uweze kujua ya kwamba despite situation yako ambayo uko, Mungu bado anakupenda. Na labda ujui Mungu ametutuma hapa kwa sababu yako. Labda Mungu ametutuma hapa ili wewe uweze kusikia hii habari. Haujui ni kwa nini tumefika hapa. Labda Mungu amesema wacha huyu ni mtume pale akaongeleshe yule jamaa, yule dada, ili siku akifa asikisimama ana kwa ana na mimi, asianze kusema oh, sijawahi sikia habari njema. Leo hii unaenda kusikia habari njema. Leo hii unasikia ni nini Yesu alikufanyia. Ndio, kama utamkubali atakukomboa, kama utamkataa ole wako. Mungu hajisukumii mtu, anakuelezea alafu unakubali au unakataa. Choice ni yako, tuko na free will. Wewe mwenyewe ni ukubali au ukatae. Na ni wangapi wengi sana walitaka kuona hii siku. Najua watu wanasema mimi najua nitakombolewa, lakini bado time. Najua ikifika siku yangu ya kufa, nikianza kunusa ni kama nakufa, nitaambia Mungu nisamehe. Lakini ni wangapi ambao walikufa hata kabla waongee neno moja? Wangapi walikufa kwa accident? Wangapi hii leo umeongezwa kwa michango yao kwa WhatsApp ya kwamba so and so ameaga, so and so ameenda? Yule kijana, wacha mchezo, tulimjua na hakuwa amekombolewa. Wangapi walisema oh, nitaokoka baada ya kuvuna, hii mvua wacha inyeshe vizuri, nivune, nikuwe nimeshiba, ndio niokoke. Lakini hiyo mvua ikamsomba na maji yakaondoka. Wangapi walisema nitaokoka mwisho wa mwezi, lakini hawakuweza kuona hiyo siku. Ndugu yangu, kama Mungu amekupa huu wakati uweze kukombolewa, usichukulie mzaha, kwa sababu leo hii ndio siku ya kukombolewa. Maandiko yanasema kama unasikia sauti ya Mungu, kama unaisikia moyoni mwako anakuzungumzia, usikaze moyo wako, kwa sababu leo hii ndio siku ambayo anataka kukugeuza. Na kuokoka ni nini, ndugu yangu? Najua watu wengi wanasikia okokeni, okokeni, lakini wengi hawajui kuokoka ni nini. Wangapi wanajua kuokoka ni nini haswa? Kuokoka ni kuzaliwa tena. You have to be born again. Na being born again is very simple, ndugu yangu. Lazima kwanza ujue shida yako. Hauwezi okolewa kama haujui shida yako. Shida ya watu ni kwa sababu wanafikiria hawana dhambi. Mimi kama sina dhambi, sihitaji kukombolewa. Lakini nikijua niko na shida na najua madhara ya hiyo shida yangu, basi inamaanisha mimi nahitaji usaidizi. Na maandiko yametuambia sote tumemkosea Mungu na tumepungukiwa na utukufu wake. Kitabu cha Warumi 3:23 inasema sote tumekosea Mungu, tumepungukiwa na utukufu wake, na sote ni wenye dhambi. Hakuna mtu anaweza sema si mwenye dhambi. Kama ushawahi iba, ushawahi piga mtu, ushawahi kuwa na mafikra madogo mabaya, labda ume scroll Facebook hivi kidogo, umeona mtu amevaa vibaya, mafikra mabaya yamekuja, basi wewe ni mwenye dhambi. Yesu anasema
hata si usherati peke yake, kufikiria tu kumtazama mwanamke na kumtaka kimapenzi, basi tayari wewe ni mwenye dhambi. Sasa kila mtu ni mwenye dhambi, na hizi social media tunazo, kila mtu ametenda dhambi ndugu yangu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba, yanatuambia kitabu cha Warumi 6:23, inaambiwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kama unajua umetenda dhambi, mshahara wako ni mauti. Lakini maandiko yanasema, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kunayo karama ndugu yangu ambayo inaitwa the free gift of salvation. Yaani Yesu alitupatia zawadi ya bure. Hii zawadi ya bure aliyotupa ni uzima wa milele, ni uhai wake akatupa bure, ili kama unataka utapokea mauti ama upokee uhai, na uhai unapatikana kwake Yesu Kristo. Ndugu yangu, tuko na habari njema tumewaletea, na hii ndio inaitwa kukombolewa. Kukombolewa ni kujua ni nini Yesu alitufanyia. Kukombolewa ni kujua na kuamini. Kama umesikia wewe ni mwenye dhambi na unastahili kufa, alafu usikie habari njema. Habari njema ni nini? Inapatikana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:4. Ni kujua kuwa Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako. This is the most important thing. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Kwa sababu wewe ulistahili kufa, akakufa kwa sababu yako. Kwa sababu ya hizo dhambi ulizozitenda, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndio habari njema. Na